So leo tuko hapa hivi Adams kwa OT. OT ni boy wa mtaa pia, tumegrow na yeye. So kama uja subscribe kwa hii channel yetu, tunakuomba subscribe na tusonge mbele tu hivyo hivyo. So OT, ni aje? Poa. Eh, upo kwa fiti? Mimi niko poa. Kila kitu? Kila kitu iko sawa. Busy? Busy si mbaya. Mapambano. Oh, okay. Sasa tukiuliza OT. OT jina yako ya M-Pesa ni gani? Samuel Otieno Ochie. Samuel Otieno Ochie. Yeah. Okay. So mtaa umelelewa wapi? Ukajikuta aje hapa hivi? Nimelelewa Kisumu. But nimekuja Nairobi. Nikaingia Dago, place inaitwa Dago. So Dago ndo tumekaa sana. Tumekaa Dago, tuka struggle Dago. After ku struggle Dago ndo nikaona nikuja Adams kutafutia pande nyingine. Okay. Yeah. So Dago niingia mwaka gani hivi? Dago nimekuja like 2006. 2006. 2006. Okay. Yeah. So ikakuaje Dago? Mbona ukufungulie biz Dago? Dago sasa venye niliangalia hii biz. Unaona kila biashara unaangaliaga movement ya watu na kitu wanataka. So niliona hii biashara nikifungua Adams ndio naweza. Yeah. Okay. So Adams ukaingia mwaka gani? Adams ni like say niko na 10 years. 10 years hapo hivi. Yeah. Okay. So hii market, unajua sasa wengi wanasema kwamba ni Dago Bendova market. Bendova market. Eh. Hiyo ndio jina yake ama. Ama ni story tu. Hiyo ni story tu lakini. So hii market unaita gani? Hii ni Adams. Adams. Yeah. So wase confuse Adams na Toy. Unaweza washiwa. So hii ni Adams, Toy iko huko chini. But hapa penye tuko sasa ni Adams. Hii ni Adams. Hii ni Adams. Atoki elezea mzee, niko Adams, siko Toy. Uko Adams. Yeah. Okay. So ukafungua biz. Biz ilikuwaje ukianza nayo? Biz mzee kulikuwa na changamoto kidogo tukianza. Najua hii ni biashara. Unafungua, unaanguka. Unafungua, unaanguka, but so the more una endelea mdogo mdogo na una catch up na unapata wateja pia. Okay. Yeah. So wateja wako na getigi through referral, sama una getigi design ya so wateja wengi na get through phone. Through phone. Mimi post vitu. Mteja anakuambia uko na wapi. Ya kama sasa hivi nimekuambia nimetoka hiyo safari na tulijuana through phone. Na nikampelekea. Oh, okay. So ukiangalia ile time ukianza na hii time sasa hii. Unasema kumekuwa na tofauti, nimeona change. Haiko venye tulianza. Unajua the more unaendelea kupanda ndio the more. So venye tulianza at least sasa hii nimeona change kidogo. Change in terms ni positive ama change negative? Unajua change ni mob. So change nimeona at least yani sasa hii tunaweza pata wateja kushinda venye tulianza. Edu kitu imekuja sasa hii ni hii mambo ya digital imetuokoa bado kidogo. Okay. Unajua kitambo ulikuwa unapata mteja manual. So hii digital imetuokoa. Hivyo ndio naona. Hiyo time ukicheki unasema 10 years ago. 10 years ago unagetiga wase wengi hata wako na ma smartphone. Hapo na smartphone yeah. So mlikuwa mnadigi aje ndio? So hiyo time, hiyo time ulikuwa unapata tu mteja, labda mteja akipita, wale walikuwa wanapita ndo walikuwa wanatuona. Ma walking yeah. Lakini sasa kasa hivi venye vitu zimekuja mob. Una post vitu, mtu anakuuliza uko wapi, una mdirect. Okay. So after hiyo sasa fast forward tuko sasa 2022. Life iko wapi? Life mzee ni kupambana. Tumengangana sana ndio tufike hapa penye tumefika, ni kungangana bro. Yeah. Haijakuja rahisi. So juka hapa hivi na cheki uko na maboots. Smart. Sasa hizi zinaitagwa aje? Hizi ni boots. Kuna hizi long boot. Kuna hizi short boot. Inaitwa ankle boot. Ankle boot. Na pia tuna variety, kuna heels. Tuko na vitu mob.
So hapo hivi una mtu specialize kwa area moja ama unaweza piga combination? Unaweza, lakini sasa kama hii ina ni yangu tu peke yangu. But ukitaka bado unaweza combine na mzee. So inalingana venye shop yako iko na venye umeongea na mzee. Ah, nasema yani in terms of kuuza vitu unaweza kama wewe ni mtu wa viatu, unauza tu viatu ama unaweza uza viatu uze nguo ano. Sasa kama sasa hii uwezi mix nguo kwa viatu. Unaona? Kwa nini? Ni vitu, yani vitu ngumu. Hazipatani. Kama wewe ni wa viatu, wewe ni wa viatu. So different iko hapa ni labda unaona kama huyu yako hapo mbele anauza hizo flat. Hivyo ndio different, lakini sasa hii pande hii ni ya viatu tu. Na since wanza story ya viatu, changamoto gani usikuwa nazo? Changamoto nilikuwa nayo kabla nikuje kwa viatu. Tulikuwa kona, tulikuwa tuna mimi nimekuwa di mazejo hapo ka wash kona. Umedu story ya kawash? Kawash. Ala. Hapo kona kidogo. Tukaenda yaya, tuka struggle pale kwa hoteli, sunajua. Ile hoteli? Ile hoteli ilikuwa yaya. Okay. So, ndio nikaona sasa bana, nifungue yangu. Sasa uli decide aje ufungue tu wa? Nili, yani. Uli save ama uli pigago support na msee ama kulienda gali? Nili save. Nili save. So ile kidogo nilikuwa naweka. Ndio nikaanza nayo biz. Ndio kaanza nayo biz. Yeah. Okay. So unasema uli save. Nili save. Nilikuwa so, naweka. Starting capital hapo hivi ilikuwa kwa how much hivi? Yenye nilianza nayo, nilianza na like 20,000. 20,000. Yeah, 20,000. Hiyo ni 2010. 2010. Hey, yes, ilikuwa do mob sana. Ilikuwa do mingi yo time. Kusave ama uli. Nilikuwa na save hata kuna mzee. Pale wewe unajua kona huyo mzee wa rangi pale kwa lake. Huyo wa lake. Lake ndo nilikuwa napeaga pesa yangu ananiwekea. Hiyo time tulikuwa tunafanya tu hapo. Yaani wewe ulikuwa una save unampatia kwake. So, nikipata so yeye ndiye alikuwa kaka bank yangu. Unaona? Na nilikuwa nimemwamini. Na kuna siku mzee tulishakosana na yeye. Yaani ni ngori. Ulimwamini hiyo design unamtumiaga tu. So mimi nikipata kidogo unampatia. Ile time hatungefungua account. So bado kwa nyumba bado ungeweka doju, tulikuwa mabozi wengi. So yeye ndio niliona option. Nome ilikuwa nini na kufungua account? Sikuwa bado mzee John nimechukua kitu kama ID. Oh, ID ilikuwa ni noma. Ilikuwa noma hiyo time bado. So sikuwa nimejua mambo ya hizi account. Yeah. So hapa hivi unagetigi. Kuna time iko busy, kuna time iko hivi. Kuna time iko busy. Kuna time pia unapata tu unaweza kata the whole day bila hata kuona mteja. The whole day? The whole day. Bila hata kuongea na mteja. Ala. Haikuwaga tu ati si kila siku. Kuna time ni kudry. Kuna time ni kudry bro. Hata unakata siku tatu hujaona hata ndururu. So time kama hiyo unadoigi nini? So time kama hiyo ukiona imekauka, itabidi urudi kwa mfuko yako. Ile pesa ulikuwa umeweka ndio sasa unaanza tena. Yeah. Na uwezi endaenda hivyo kule ukuto umekula hadi stock. Uwezi kula stock. So inalingana pia unaona hii biashara ni akili ya mtu mzee. Business ni akili yako. So unajua venye unacheza na? Nayo. Yeah. Kuna kwa ile siku ushaiungua design ukaona hii job. Kuna time mzee ilikuwa ngumu Oscar. Kuna time last year kwanza hiyo time ya corona. Tulikaa like hadi tukafunga kwanza. Juu ilikuwa mzee imekauka hatuoni mteja. Watu walienda wote. Hakuna mtu ungepata hii Adams. So hiyo time ilikuwa na changamoto juu ilibidi sasa utumie pesa yako. Juu hakuna biashara, hakuna kila kitu. Ni kusurvive sasa. Yeah. So ka survive and then nini li happeniki after hiyo? Kitu ilikuja ku happen, tunakumbuka hapo kitu mwezi wa 10, 11. Nikikumbuka, hiyo last year si hii story ilianzia kwa kitu kama March. Yeah, ilianza March. So March mkapiga April, May, June, July. Dry tu bado. Dry. Dry spell mbaya. Kabisa, hata ikuwa na mtu huku. Hata hapa tulibaki like watu tatu. Ndio tulikuwa tunakuja tu tunaangalia na tunaenda home. Kila mtu aliepa. Nini ka happen?
So ilikuja ikakuja ikakuja tukazoea na corona pia. Mm. After hapo sasa kitu mwezi wa 10 11 hapo mm-hmm. tulianza kurudi rudi. Uh-huh. Yeah. Mwezi wa 10. Yeah, mwezi wa 10. Eh, so mwezi wa 10 nini hiyo mwezi wa 10 nini unyewe alifanyaga maneno ama at least kurudisha ile kafyu. Kulikuwa na kafyu saa 1. Oh, kafyu ilianza saa 1. Saa 1. Ikakuja akaitoa akaika saa 3. So after hapo sasa ndio tulianza kuona change. Kutoka hiyo kwa saa 1 ikarudi ya saa 3. So hapo ndio at least tulionaga change. Unapata at least wateja wakitoka pale job unapitia. Eh, unakumbuka hiyo time ya saa 1 ilikuwa inafikaga 6. Ilikuwa mazee 6 kila mtu. Mazee kila mtu take anataka kufika mtaa. Hata kama ni kazi tulikuwa tunafunga hapa 5 juu. Hakuna gari, hakuna venye utapanda hata gari. So ilikuwa ni kutembea hadi mtaa. Eh, na hiyo time si life ilikuwa noma sana. Life ilikuwa ngumu. So uli manage aje? Uli manage tu bro. Unajua once usha kuwa kwa hii biz. Venye nimekuambia tu unajua venye unacheza na biashara yako. Yeah, so ilibidi sasa tuanze unaanza kutumia yenye ulikuwa umesave kidogo ndio ilituokoa. Yeah. Na kuna social recover hapo hivyo ama kuna tu kuna watu wa recover lakini kuna mtu bado yani yako chini. Mm. Tangu hiyo siku bado anakuwa tu chini. Bizi je ya mkapo. Bizi je ya mkapo. Sasa ikakuja hivyo hii mwaka tukaianza. Tukaanza hii mwaka sasa. Mm. Yeah. So hii mwaka compared na last year, hii mwaka nataka kusema ni iko better kushinda last year mnadi. Hii mwaka venye tulianza hapo pia hapo nyuma ilikuwa ngumu kidogo. So hii story venye unya alikuja akafungua akatoa kila kitu mambo ya kafi nini. Mm. At least mazee sasa hii unaona movement ya watu. Unaona? At least unaona unaweza uza kidogo. Yeah. Mm-hmm. Mm. So ukikama hapa hivi sana sana hapa hivi Adams na getiki kuna maboy pia wanasaidia ku direct wateja nini. Mm. So hesabu yenyewe kunaendaga aje hapo? So maboys yani maboys wetu hapa. Mm-hmm. So mteja anakuja anataka kitu kama boot. Mm-hmm. Atamuleta hapa yenye kuna boot. Mteja anataka flat shoes. Mm-hmm. Anampeleka hapo kwa flat shoes. Kuna hata zingine tunaendaga huko sasa toy kama tuna hapa kabisa. Okay. So watu kuna commission. Wanapatiwa kuna commission like. Mm-hmm. Sasa hii hata amekuja kuniuzia. Mm-hmm. Nimwambie 15 labda ameuza dao mbili. Okay. Yeah, ama ameuza anaweza pata sio mbili sio tatu sio inalingana venye amepea amesukuma mteja. Okay. Yeah. So even though wase survive even though wase survive. Na wenye sasa wana mali kabisa. Hapa kuna wenye wako na mali, kuna sasa wenye wana. Okay. Lakini tunaishi nao. Hiyo ndio design yenu ya kuishi pamoja. Hiyo ndio ni design yetu ya kuishi pamoja. Na ainaga noma mali. Ainaga noma. Mm. Once hujakula kitu ya mtu. Mm-hmm. Yeah, aina noma. Wewe uza kwangu, uza kwa ule. Hivyo. Mm. Okay. So but it's just time kumekuwa kugumu sana. Mm. Na ile time busy shape kadi unaona ni hapa hivi si kupoteza. Kuna time kuna time mazee jo pia busy nakuja. Mm-hmm. Inakuwa hadi wewe mwenyewe unafurahia inajipa unapata mazee umeuza pia kama 6 kwenda juu unaona hivyo sasa at least mazee hapo kuna pesa. Mm-hmm. So hiyo ni pesa yani ukishika. Mm-hmm. Inaweza kurudisha soko ulete ukuje na mali lakini ukiuza moja mbili uwezi enda kuleta mali. Mm-hmm. Yeah, juu unapata pia kwa nyumba pia kuna mahitaji. Okay. Mm-hmm. Na sasa vile wasikia hizi mali zenu kuna sana zitoa gadi China sio wengine wazitoa wapi? Mm-hmm. Nyinyi aswa nyinyi udeligi na za wapi? So sisi. Mm-hmm. Sisi tunaenda tu Gikoshi. Mm-hmm. Gikomba. Mm-hmm. Ndio tunachukua mali yetu. Yeah. Okay. Juu nasikia kuna time sana sana manguo. Mm-hmm. Ule get msia ameenda ametravel ameenda sijui wapi. China, watu waenda China. Ni China. Watu, kuna wazee. Lakini sasa ile tena ukifika mali unaweza enda China. Mm-hmm. Kuna kiwango huko. Oh. Juu mazee hiyo pia. Mm-hmm. Alisisa tujafika hapo. Iko na level yake. Kuna level sasa yake. Uh-huh. Unapata mtu akona shop kutoka hapa hadi kule. Uh-huh. Okay. Akikuja na mali na mwaga hapo. Lakini sasa hii yetu hii tunatoka tu Gikomba. Na kuna koga ile design ya bill.
Just here bill ya viatu sirini eh. Kuna bill. Uh-huh. So bill iko lakini sisi sana sana tufungui bill juu. Bill ukifungua unaweza chomeka. Juu ya nini? Unapata gunia mzima. Umepata takani kamera ni tatu ama ina. Hizo zingine ni hizo. So sisi tukienda Gikomba tunachagua moja moja upate kwa huu mbili. Ende pale ukose kwa hiyo uende next. Ya, Gikomba nayo ni kubwa. Okay. So hapa hivi Adams. Yeah? Wasi unasemaga ni place ya kipunk pia. So kuna ule mse anaona bei hapa hivi iko juu kushikuliko ya Ungua Road tuseme. Yeah. So mtu kama yule anaweza mwambia aje? Mtu kama hiyo Kenya anaweza mwambia akuja ulize juu. Maze mtu anaangaliaga sometime mtu unapata mtu anapita huko. Unamwambia anakuambia ah hapo bei yenu siwezi. Lakini hajakuja kuuliza. Okay. Yeah, ameona tu yenyewe vitu pale lakini anasema pale siwezani nayo. So mimi Kenya naambia watu kama kuuliza. Ndio. Kujua. By the way kuna hizo challenges. Mtu anakuambia hey, wewe unaniuza kiatu 2000 na ngara nikienda napata na punch ama thao unaona? So kuna hata hizo za tao hapa but sasa ninalingana ni quality gani nataka quality yeah okay so wateja hii area sana sana wanakoga wasio wametoka ni wasio wapi wateja hapa wateja wanatoka mbali mbali hapo unapata hata wateja wametoka hadi umo kuna admin niko na wadhika anatoka dhika na kuja hapa kubai amepiga ni pika yeah amepita ametoka tu from dhika yeah anakuja huko. Napata kuna waunguaro, kuna wakibira bado wanakuja tu hapa. So wateja wapa, si ati wale wariara tu peke yao. Ni kila mtu? Kila mtu. Ini okay. Soko ya kila mtu. Uh-huh. Ah, ina shida. Uh-huh. Okay. So, vijana. One time pia ulikuwa kijana. Masama upiga shughuli, umeosha hadi mandai. Unaweza wambia nini? Wambia mavijana. Kenye naweza saidia nao mavijana. Wasipende ya bure. Tuasol na ukipanda utavuna juu hata sisi mtu kama mimi sikujua naweza fika hapa leo sika wewe tumejuana naye kutoka tukiwa wadogo si ndio sikujua naweza fika hapa huko jua wewe unaweza fika hapo so tuasol tu kuasol tu ndio njia usipende ya bure usikae mtaa mazejo ati mimi nitoke nje nikirudi mtaa ati ya macho unaona hakuna ya macho. Hakuna ya macho bro. Asolo. Ukuja upige shughuli yako alafu. Oh, kirudi pale mtaa unapata mavijana wati wamekaa base. Unaona. Na mmoja pia vijana wasemaga hakuna kazi. So utawaambia nini na historia hakuna kazi. Si ati hakuna kazi. Kazi iko tu. Ukianza bro. Juu. Naona hata kuna machali kuja hapa hivi. Mtu anakuja anakuambia ni aje. Unaweza nisongea tu ama unaweza nitafutia tu hata nafasi kadogo mazeni niwekelee hata kanipea tano. So mtu kama huyo anajua kenye anafanya. Yeah. So kazi naye usingoje kazi ya kuandikwa. Hiyo naye sikudanganya. Yeye ni sio ilisha bro. Nilichelewa. Nilikuja kazi nilichelewa. So hiyo yubaki ni ya kujituma? Hey, mazojo weji tume tu. Angalia tu kenye unaweza fanya. Yeah. Hata pale base, pale mtaa. Kuna vitu mombu za kufanya. Pale kama hapo hivyo, kona naona mavibanda. Hapo Wanyiru naona mavibanda. Na unapata tu ziko empty. Unaona. Mali ziko Kikomba ukienda uwezi kosa mali. Hata ukienda saina tao. Kuna taza mbao za mbao mbao. Unaona. Wewe uende huko pige shughuli ukuje mtaa. Ukuje mtaa. Yeah. Sasa wase mtaa, umajua mtaa inakuwaga design, wase wanasema acha nikekelea hapa mahali, hakuna mtu anabai. Ni venye nimekuambia Oscar, biashara ni ngumu, usi expect ukikuja kifungua hapa, utauza. Yeah. Sikenye Mungu amekuletea ndo unahesabu. Unaweza pata mazee leo mimi nimekuja nimefungua hapa. Umekaa hivi na jirani wako anauza. So hiyo ilikuwa mimuandiki, alikuwa ameandikiwa hiyo siku. So biashara ni kuvumilia. Kuvumilia. Yeah. Au je fikiri design na ni kama
hivi hatu yezi, wacha nipige shughuli ingine. Okay. Pia hiyo iko juu, hata kuna wenye tulikuwa nao hapa kwa maviatu, unapata muta amechange, anaenda kwa manguo, lakini biashara itakivu. Ukianza kujumba imba na biz, we maintain na ile kitu mezoea. Yeah. Maintain tu na ile kitu mezoea. Ustick kwa line yako? Ile stick kwa line yako. Juu pia wezi taka yote, wezi pata yote. Unataka uze hii, uze hii, uze hii. Mm-hmm. Yeah. Pia wachia uwe mwingine, ya pia ufanye shughuli yake. Kama mimi niliandikiwa hii, hii ndio yangu. Okay. Sawa sawa. So mzee anataka kama hapa hivi kucheki shop yako. Unaweza mdirect aje? Kenye naweza mdirect nayo. Tuko Adams, hapa ni nyuma ya Shell. Hii ni nyuma ya Shell. Mali naona ni safi hapa hivi. Anaweza kama jichekie mwenyewe. Bei ni kuongea, ina bei fixed. Bei ni kuongea. Bei ni kuongea. At least big up boy wetu wa mtaa. Tukisongaga. Mimi kenye naweza sema Oscar. Hii live mazee ni kung'ang'ana. Haikuji rahisi. So tung'ang'ane tu. Yeah, no, usiwahi lose hope na life. Yeah. Okay. Sawa sawa, so huyu amekuwa ni OT, mimi mtaa kijana yangu OT. Hapa hapa hivi Adams. Adams Market, nyuma ya Shell, si Bendo kwa market. Ameniambia inaitwa Adams Arcade. Adams Arcade. Shop yake ndio hii, mali ni safi, hapa kuna boots, kuna ma heels. Kuna ankle boot. Ankle boots zote. Ziko mingi. So kuja umpromote. Na pia sisi manzee, kauja subscribe kwa channel yetu. Subscribe Bonga na Oscar, at least to tusonge mbele. Thanks bana. Uti, nimeshukuru time yako. Sawa Oscar. At least manzee, tusonge mbele. Hata mimi nimeshukuru. Bana, nimeuendelea hiyo bidii kwa nayo. Bado unasaidia mavijana juu. Hata nakuonaga sana. Yeah, kuna time ulikuwa nagi, nimekuona na maboys wengi mta. So, endelea bro, hivyo hivyo tu. Thanks, man.